Sasa kikubwa tumeona ujio wa rais wa Singapore na tumeambiwa tumekuwa na ushirikiano mwingi sana. Mara ya mwisho kufanyika kwa ziara kama hii ni wakati wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Inafanyika tena katika awamu ya 6. Kwanza hii tu tafsiri yake ni nini? Licha ya kuwa miaka yote hii tangu wakati huo tumekuwa na mashirikiano, japokuwa Singapore pia hawajawahi kuweka balozi yao hapa. Kuwa na mahusiano na mashirikiano kunaleta tija kwa taifa. Unajua sera ya mambo ya nchi za nje ya Tanzania ni kuwa na urafiki na mashirikiano na nchi yoyote ile kwa maslahi ya taifa letu, na ndio maana unaweza ukakuta Tanzania katika jambo hili huwa haichaguliwi rafiki. Hata wakati Palestina labda pengine watu wanaogopa kuitambua, lakini Tanzania ni miongoni mwa nchi za kwanza kabisa iliyoitambua uwepo wa taifa la Palestina, kwa sababu yenyewe ilikuwa inaamini pia kama kwa sababu hiyo wanaweza kuwa na mashirikiano ambayo yanaweza kusaidia taifa letu. Sasa Singapore ni miongoni mwa nchi ambazo zilipata uhuru kwa karibu na Tanzania. Wao walipata nadhani I think so mwaka 1963. Sisi ni 61. Tulitangulia kidogo. Lakini sote tulikuwa katika nchi za ulimwengu wa tatu. Sasa hivi wenzetu wao wako ulimwengu wa kwanza. Na kwa hivyo una kitu cha kujifunza kutoka kwao. Nakumbuka kuna kipindi fulani baadhi ya wanasiasa hasa upande wa Zanzibar walikuwa wanasema kama wataifanya Zanzibar kuwa kama Singapore. Kwa hivyo maana yake Singapore ni kigezo chema. Kwa hivyo kama ni kigezo chema ambacho unatamani kuwa kama Singapore, kwa hivyo kuwa na urafiki nao, maana yake unaweza kupata mashauriano nao, unaweza kushirikiana nao katika baadhi ya mambo ambayo yanaweza kukusaidia pia na wewe. Kwa hivyo kwangu mimi kuwa na mahusiano na nchi kama Singapore, nchi ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana ya kiuchumi, imewekeza sana katika rasilimali watu na mambo mengine kadhaa tutayazungumza kwenye mjadala hapa. Nadhani ni jambo moja zuri sana ambalo nadhani zaidi Tanzania inaweza kufaidika kuliko hata Singapore. Nimefurahi umesema kwamba Singapore ni kigezo kizuri sana na huenda kama mwalimu mzuri kwetu. Watu wengi nimeona hata washamuzi wengi wanasema Tanzania ina nafasi ya kujifunza kwa Singapore nini walifanya nini mpaka wakafika hapo walipofika. Tuangalie katika moja ya makubaliano ambayo wameingia jana katika ile makubaliano 5. Mojawapo ni la kubadilishana ujuzi kati ya mataifa haya mawili. Unadhani hili swala la kubadilishana ujuzi kati ya watu wetu na watu wa Singapore litakuwa lina manufaa kiuchumi ama kututoa hapa tulipo na kwenda mbele zaidi? Sana. Unajua Singapore wamewekeza sana kama nilivyosema katika masuala ya kitaaluma. Na wanawezalisha watu mpaka wanapeleka kufanya kazi katika nchi tofauti. Hata Marekani wamekuwa wakipeleka sana. Na ni kwa sababu wao nchi yao ni ndogo. Kwa hivyo population inapoongezeka, wakati mwingine wanataka kupambana labda pengine na suala kama la ukosefu wa ajira na vitu kama hivyo. Kwa hivyo wamewekeza sana katika elimu. Hivi sasa hivi kutokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia na kwamba kuna baadhi ya elimu zinapitiwa na wakati, serikali na mashirika hata binafsi na mashirika makubwa mengine wameweka utaratibu maalum wa kuwapa vocha vijana ili wapate wajiendeleze katika sekta maalum. Na kila mwaka takriban vijana au watu sio chini ya 200,000 wanaingia katika huo mfumo. Kwa mfano tuseme kama hapa petu kumekuwa na ukuaji wa sayansi na teknolojia, kuna mambo mapya yanajitokeza tofauti na ilivyo zamani. Halafu serikali iwe na program maalum ya kuwafanya vijana au kuwafanya wananchi wake waweze kupata hizo short courses ili waweze kukop na yale mazingira yaliyopo sasa. Singapore wanafanya hicho kitu. Singapore wameamua kuwekeza kwenye rasilimali watu zaidi. Kuwekeza kwenye rasilimali watu ni kivipi? Sisi hapa tunazungumza tu kila siku, unasikia huyu ni HR. Kwa hivyo tunasema tuna rasilimali watu, tuna rasilimali sijui fedha, tuna rasilimali nini. Kuwekeza kuwafanya watu kuwa ni rasilimali, maana yake ni kuwekeza kwenye akili zao, ni kuwekeza kwenye kuwapatia vitu vya kufanya ili waweze kuzalisha mali, iwe hakuna mkaa bure.
Maana hapa sisi tumezoea kusema mimi bwana nimepata hii shati bure bwana, wallahi nimepewa na mtu bure kabisa. Sio bure. Wewe kwako unaona kama ni bure, lakini aliyekupa ana dhamira yake, amegharamika. Yeye hakuipata bure, hakukaa tu ikashuka mbinguni. Kwa hivyo duniani kwanza concept bure hakuna. Kwa sababu kila kitu kinagharamiwa. Wewe unaweza kuwa umegharamia ili ukampe mtu mwingine. Hata mpenzi wako unapompelekea zawadi nyumbani, sio kama ameipata bure kwa sababu umempa tu. Wewe uliyempelekea umegharamia. Kwa hivyo Singapore wamefanikiwa katika hili. Lakini kuna kitu kimoja kikubwa sana ambacho wamefanikiwa. Katika nchi 5 duniani zenye kiwango cha chini kabisa cha rushwa, na Singapore imo. Kwa hivyo maana yake wamefanikiwa kudhibiti matumizi ya fedha zao. Wamefanikiwa kudhibiti ule tunasema ile ubadhirifu. Kwa hivyo maana yake zile rasilimali zinarudi zinazunguka katika kuleta maendeleo. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa sana nadhani tunaweza kufaidika kujifunza. Unahisi kwamba wao huoni kama Singapore wamefanikiwa kudhibiti rushwa kwa sababu wao ni taifa dogo, lina watu wachache, kwa ni rahisi kufanya monitoring na vitu kama hivyo, ukilinganisha na taifa kama Tanzania? Tanzania ni moja kati ya taifa kubwa zaidi, lina watu wengi, population tu sasa hivi zaidi ya milioni 60. Tunazungumzia mikoa 28 huko. Huoni kwamba labda udogo wa eneo la Singapore umekuwa kigezo muhimu cha kuwasaidia wao kupambana na rushwa? Hapana. Mimi siamini hivyo. Kwanza mimi naamini juu ya ukweli na imani ya viongozi wa Singapore. Unajua Singapore baada ya kupata uhuru walikuwa wako kwenye shirikisho na nani hawa Malaysia. Na baadaye wakajitoa. Miongoni mwa viapo walivyokula viongozi wale wa Singapore ni kuhakikisha kama wanaifanya Singapore kuwa miongoni mwa nchi za ulimwengu wa kwanza duniani. Ili uweze kuikamilisha hiyo dhamira, kuna factors nyingi ambazo unapaswa uziangalie, ikiwemo hiyo kufanya kazi, kuwekeza katika elimu, kubuni mbinu mbalimbali za miradi na mambo mengine, lakini kuwa na nidhamu ya matumizi ya fedha. Sasa nidhamu ya matumizi ya fedha ni pamoja na kutokukubali kuwepo kwa mifumo ya rushwa. Sasa rushwa haitegemei wingi au uchache wa watu. Rushwa inategemea tabia. Mmejiwekea tabia za kwamba huwezi kufanikiwa na hapa mlikuwa mnaongelea rushwa kipindi fulani hapa, nimekuja nikawa nawasikia hapo wakiwa Tanga kule. Ile mtu kuona kwamba ili nipate haki yangu lazima nilainishe hivi, niweke grease mambo, nitoe msukumo fulani ili niweze kupata haki yangu. Sasa ukitengeneza mfumo ambao haumpelekei mtu kuona kama ili nipate haki yangu lazima nitoe kitu kidogo, au lazima nikubali kuwa mtumwa wa jambo 1, 2, 3. Haki inayopaswa kupewa mtu anapewa kwa wakati anaopaswa kupewa. Ukishakuweka huo mfumo, maana yake unapambana na rushwa. Nikwambie taifa kama China lina watu wengi zaidi kuliko Tanzania, lakini rushwa China kiwango chake kule rushwa ni hukumu yake ni kifo tu. Kwa hivyo unaweza ukaona ni namna gani nyinyi mnaichukulia rushwa kama ni tatizo. Namna gani mnaichukulia rushwa kama ni kikwazo kwa maendeleo yenu. Namna gani mnaichukulia rushwa kama ni kitu kimoja kinachopelekea kuwadhalilisha watu. So rushwa inadhalilisha mtu. Na nasema inadhalilisha kwa sababu kuna rushwa mpaka za ngono. Sasa rushwa ngono ni kumdhalilisha mtu kwa sababu ni kumtaka utu wake pasina ridhaa yake. Tuangalie kwenye vitu ambavyo sisi tu wa Tanzania bila kuisukumizia serikali, sisi wananchi tutakuwa tujifunze kutoka kwa Singapore. Ukifanya research utagundua Singapore ni moja ya nchi ambayo passport yake ina nguvu sana. Yes, lakini pia wanaingiza pesa nyingi kupitia utalii ambao ukiufuatilia ni utalii wa kutengeneza, tofauti na nchi kama Tanzania ambao sisi tuna utalii wa asilia. Tujifunze nini hapo? Kwa sababu ukiangalia, ukitafuta vitu 10 vya kwenda kufanya utalii Singapore, utagundua ni vitu vilitengenezwa, vimekuwa maintained miaka mingi na bado vinavutia watu wengi. Sisi wenye vitu vyenye historia na uasilia, tujifunze nini hapo? Kwanza swala la pasipoti yao kusema ina nguvu. Nguvu ya pasipoti inakujaje? Nguvu ya pasipoti inakuja, unajua hata mimi kuja kukutembelea kwako
wewe ukawa unaona mgeni mwenyeji njoo, yani mgeni njoo mwenyeji apone. Manake ujaji wangu kwako kila wakati ni furaha. Na unataka nije kwa sababu nina maslahi. Lakini kama ni mgeni ambaye nikija ni vurugu, nikija ni tatizo, nikija nafitinisha familia, nikija ni mzigo kwako, utaupenda ujaji wangu? Sasa sisi katika hasa huku Afrika, nchi nyingi tunapotoka kwenda kwenye nchi nyingine, tunakuwa labda pengine ni kikwazo kwa raia wa nchi zile. Tunakuwa na tabia za ajabu wakati mwingine, tunakuwa na mambo ambayo hayapendezi. Kwa hivyo maana yake ndio maana tunaonekana bwana, mpaka wakati mwingine unakwenda unaomba visa, unahangaishwa, utafikiri hata kama ungekuwa unataka mchumba ungempata kwa haraka kuliko kwenda kuomba visa. Sasa hawa wanaonekana sio watu wenye shida. Mtu akitizama Singapore, akitizama uchumi wake, akitizama maendeleo yake, akitizama style ya lifestyle yao, hawa wana mpaka incubators za zile tunasema sisi tuna incubators zile za kuzalisha either kutotoa vifaranga vya kuku au hizo tunasema mtoto amezaliwa njiti sijui na nini na vitu kama hivyo. Hawa wametengeneza incubator sio kama ni ya kuzalisha, lakini za kimaarifa. Ndio maana unakuta labda tuseme kama unaniuliza tuna kipi cha kujifunza katika masuala labda pengine sekta ya utalii. Sasa hivi Tanzania tunapambana kuifanya sekta ya utalii kuwa miongoni mwa sekta zinazozalisha kwa kiasi kikubwa sana. Na sisi tuna vivutio vingi vya utalii kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu alivyotuumba katika nchi yetu. Vya asilia. Sasa wao wameweza kufanikiwa kutengeneza utalii wao wenyewe. Na ndio maana watu wanashangaa kwa sababu kitu cha kutengeneza ni kitu kinachokushangaza. Kwamba amewezaje, amefanyaje. Lakini hawa wanao uwezo wa kufanya hata utalii wetu wa asili ukaonekana kama ni kitu ambacho labda pengine tunasema ni chenye kuvutia. Unajua kutumia tu ile kwamba kama kwa mfano zamani walikuwa wanapenda kutoka watu duniani huko kuja kutembea katika visiwa vya Zanzibar kuona ule mji tu ulivyo, mji mkongwe, zile vichocho zake zile, unapita huku unaingia kule unatoka kule. Watu walikuwa wanapenda kuja kuona ule mji ulivyojengwa tu. Lakini sio kitu ambacho maisha kitabaki hivyo tu. Kuna wakati watu watakuwa wasema hakuna jipya tena. Kweli. Kwa hivyo unaufanyaje ule mji kila siku uweze kuwa na vivutio zaidi? Kwa hivyo hapo ndio hoja. Watu wanakuja kwenye mbuga za wanyama. Wakija kwenye mbuga za wanyama wanakuja kuona simba wakati wa msimu, wanaona wale nyati wanapohama kutoka Tanzania wanapita Masai Mara, wanakwenda wapi na wapi. Sasa hiyo inakuwa ni kama routine. Kila mwaka hicho kitu kinakuwa ni yale. Kwa hivyo unaufanya vipi ule utalii ukue zaidi, uwe na vitu vya kuvutia zaidi. Kwa hivyo ndio maana nikasema tunaweza kujifunza ikiwa wao wameweza kutengeneza artificial wana Gardens by the Bay, wana Marina Bay Sands, wana Sentosa Island chini kisiwa lakini bado kimeboreshwa kweli kweli. Wana Chinatown, wana Orchard Roads, wana Singapore Zoo. Unaona kabisa hii imetengenezwa. Lakini pia wana Merlion Park, wana Little India. Sasa hapa sisi tunazo zoo za kutengeneza, lakini zimekuwa kwa kiasi gani? Tuna visiwa vya aina yake ambapo watu tunaweza kuviboresha. Tuna zilizokuwa zinaitwa Prisoner Islands ambazo bado historically zinaishi. Lakini tunaziboresha kwa kiasi gani kumfanya mtu atamani kwenda? Kwa sababu mtalii akitamani kwenda maana yake anatumia pesa. Anatumia gharama ili aende kule, sio tu just kwenda kurelax, lakini pia kujifunza na kuona vitu ambavyo hajawahi kuviona. Kwa hivyo anaona nikienda pale nitaweza kuona kuna kitu hichi, nitafurahia na hichi. Kwa hivyo kuikuza ile sekta ya utalii ni tofauti na kwamba sisi tunaboresha tu mazingira yawe mazuri, barabara zifikike, kuwe na miundombinu mizuri, kuwe na hoteli za kulala. Ni zaidi ya hapo. Mtalii sio barabara tu kwamba afike lile eneo. Ni zaidi ya hapo. Na maintenance pia. Pia nimegundua utanisaidia kwa utashi wako. Nimegundua kuna interculture
Singapore, ukifuatilia utagundua kuna Wachina, Wahindi. Kwa hiyo mtu usaidie kidogo kwa ujuzi wako. Inaashiria nini na ina faida gani hiyo interculture ambayo inapatikana? Ni kuna tamaduni, ni kama vile kuna mwingiliano wa nchi au tamaduni kadhaa kufanikisha Singapore kuwa Singapore. Inaleta faida gani kwao, lakini pia ina maana gani? Hata hapa Tanzania hizo integrations tunazo. Zipo. Kwa mfano hapa bara tuna makabila zaidi ya 114 ambayo ni yana tamaduni tofauti, yana culture tofauti, yana mila, silka, desturi tofauti. Utamaduni wa Muhaya na wa Mzaramo ni vitu viwili tofauti. Utamaduni wa Msukuma labda pengine na Mpare au Mchaga ni vitu tofauti. Lakini ukienda Zanzibar, wenyewe tunasema tu visiwani ni cosmopolitan, au sio? Zanzibar watu wenye asili ya Kihindi wapo, wenye asili ya Kiarabu wapo, wenye asili hizi za Kiafrika wapo, wenye asili labda pengine za Kingazija wapo, na watu wameweza kuchanganyika na watu wameweza kuishi. Na hata hawa Wahindi tukizungumza, sio Muhindi kama ni Muhindi tu. Kuna Muhindi tunamuita Goa. Kuna Muhindi Baniani. Sio, kuna Muhindi kila kabila. Ukienda Mwarabu sio Mwarabu tu. Kuna Mmanga, kuna Mshihiri, sijui kuna nani. Hao Arabu wenyewe na wenyewe wako tofauti. Hao Wahindi kuna sijui watu tunawaita kama watu wa Bulushi, sijui nani. Na wote hao ni jamii either za Kiarabu au za Kihindi. Au sisi za Kiafrika ambao zina mchanganyiko wa kila kabila. Kwa hivyo wakati mwingine kuwa na tamaduni zinazochanganyika zinaweza kupelekea kupata maendeleo kwa sababu ya zile culture za watu tofauti. Unajua, unaweza ukawa na jamii fulani ni ya watu wanaopenda kufanya kazi. Jamii fulani ni ya watu wanaopenda kusoma. Jamii ya watu fulani hawa bwana wao wanapenda sana. Unaweza ukakuta wakati mwingine hata katika hizi ajira watu wa ukanda fulani hivi wana usudu, wanapenda sana wao kuajiriwa jeshini. Wanapenda sana wao kufanya kazi polisi. Wanapenda sana kuwa walimu. Au wanapenda sana biashara. Wanapenda sana biashara. Kwa hiyo maana yake kuna ajira pale. Unaona? Sasa ukiwa na hizo jamii, maana yake unapata mchanganyiko wa maarifa, unapata mchanganyiko wa zile tabia za watu za kupenda mambo. Kwa hivyo kila mmoja anajenga kwa upande wake. Ukiwa na watu wanaojiegemeza sana, pengine una watu wanapenda sana ufugaji. Vipi kuhusu kilimo? Vipi kuhusu uvuvi? Vipi kuhusu utalii? Vipi kuhusu sanaa? Unaweza kukuta kuna watu wengine wao wanaambia watu wa ukanda huu wao wacheshi tu wao. Wao bwana ukenda neno wanaligeuza dakika tu, sekunde tu, wanakupa burudani fulani hivi. Maana Makrina, ukiangalia picha za Singapore kuna mji kabisa umetengwa unaitwa Chinatown. Kule unakutana na Wachina na vyote vinavyohusika na Wachina. Kwa maana yake hapo wanapata pesa za utalii, lakini ndio unapata kujifunza tamaduni za Wachina wanaoishi hapo. Ukitaka vyakula. Maana yake kuna migahawa na kila kitu kimetengwa hivyo. Then kuna sehemu panaitwa Little India. Pametengwa pamekuwa India ndogo. Sisi tuna hao watu wengi sana hapa, lakini huwezi kukuta hii eneo ni dedicated kwa ajili ya Wazaramo, ambayo yani hadi palivyo tengenezwa pako hivyo, tukapata kweli ile interculture. Hii ni kujifunza, ndio maana nikasema tutajifunza. Na nadhani hayo ni moja kati ya makubaliano ambayo wameingia jana. Ukiangalia kwenye ile kubadilishana ujuzi, moja kati ya maeneo ambayo wameyagusia ni utalii. Na hata rais wa Singapore pia alivyozungumza akasema kitu ambacho yeye mwenyewe amevutiwa kufanya mashirikiano na Tanzania ni kwa sababu Tanzania ni kama lango Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, lakini ina historia ya kipekee na ina historia ya kuvutia zaidi, hususan kwenye swala la utalii. So hopefully viongozi wetu waichukue hiyo. Unajua hapo nataka niseme kitu kimoja. Watu wengi sisi tumejengwa na dhana hasi. Ukisema unaanzisha kijimji kidogo hivi chenye culture ya Kizaramo, watu watakwambia wewe unaleta ukabila, unajitenga. Lakini mimi nakumbuka hapa Ilala hapa Kariakoo, kuna jamaa mmoja alianzisha mgahawa miaka ya nyuma, ulikuwa unaitwa ana vyakula inaitwa Swahili Foods. Kwa hivyo mtu anatoka anakotoka kwenda pale kupata test ya chakula cha Kiswahili tu. Na mpaka leo unafanya vizuri. Sasa una preserve vipi kwa mfano mila ya Mzaramo, na ukataka mgeni akija ajue nikienda pahala fulani
mambo yote kuhusu Mzaramu nitayapata hapo, mambo yote kuhusu Mngoni nitayapata hapo, mambo yote kuhusu Mchaga nitayapata hapo. Kwa hivyo unapokuwa na hivi vijimiji vidogo vidogo vinavyotengenezwa kwa mujibu wa culture ya pahala fulani, ukifika pale unajikuta kama uko pahala fulani. Lakini ujue hata hapa Dar es Salaam ukija siku ya sherehe, na sio mtu mmoja, unaweza kukuta vijana 15 wanakuambia sisi tulienda jando pamoja kama graduation. Hiyo utaikuta pia hata maeneo ya Mara. Kuna watu wanajuana kabisa kwamba sisi tumetoka jando pamoja. Mtu anakuambia sasa yule tulikuwa jando pamoja. Sasa zile tamaduni kama zile tukizitengeneza vizuri, nikupeni mfano. Zanzibar kulikuwa kuna kitu Ramabia najua, kuoga mwaka kwa watu wa Makunduchi. Walikuwa wanatoka watu viongozi wa serikali, wanatoka watu kutoka nchi tofauti, kutoka Ulaya na kila pahala. Ikawa issue ya kuoga mwaka Makunduchi, ile ya kuchoma kibanda, alafu watu kama mna ugomvi na mtu mwaka mzima, ile siku ile ndio siku ya kumaliza kisasi chako. Unamtandika kulikweli. Wanachukua wale manani ya migomba yale ya midizel, unamtandika kulikweli, hauwezi kumvunja wala nini, lakini unatoa hasira yako. Sasa ni vitu ambavyo vilikuwa vinavutia watu. Wanakuja ikawa inatumika kama ni miongoni mwa vyanzo vya vijana kupata pesa, kama ni utalii. Sasa tukivifanya vitu hivi na tukavidepoliticize, tukavitoa kwenye mambo ya siasa, tukavifanya ni vitu vya kiutamaduni, tukavifanya ni vitu ambavyo vinawapa vijana ajira, tukavifanya ni vitu ambavyo vinakuza utalii ili tuweze kuongeza mapato, mbona ni vitu vinaweza kuwa tena. Sisi wa Tanzania tuna vingi kweli, ukiacha huu utalii wa maeneo. Tuna utalii wa culture, zile tamaduni zetu zenyewe zimekaa kitalii. Wewe msichana wa Kizaramu zamani, nilifanya research wakati huo niko kwenye mambo yangu ya kusoma, namna alivyokuwa zamani msichana akivunja ule ungo akichezwa hatoki ndani mpaka olewe. Yani mpaka anapata mchumba yuko ndani. Na anakuwa huko ndani kuna anasuguliwa na yale machicha ya nazi yale. Machicha ya nazi. Akitoka anang'aa kama yani jongosi ni mweusi, lakini unaona mng'ao wake. Kwa hivyo binti mweusi anang'aa kama kioo hivi. Yani ule weusi wake, ule weusi unavutia. Exactly. Unateleza. Sasa zile mila watu wanatakiwa kuzijua, lakini sio kuzijua tu, namna gani tunazitumia hivyo. Na mji wetu huu hata ulivyokaa, nilianza kusema hivi, ukienda maeneo ya huku kaanza McLean kutoka hapa Temeke, lakini mpaka Mbagala unaweza kukuta watu wa kusini. Ukienda huku Mbezi wapi unaweza kukuta kuna watu wa kaskazini. Ukiingia mjini hapo kuna jamii za Kihindi na Asia tunasema. Na kwa hivyo tunao uwezo wa kutengeneza makusudi, manake purposely. Kama ukiingia eneo hili hapa bwana, utakutana na culture za namna fulani. Na mtu anaweza kaje kwa sababu hiyo tu, namna ulivyosetting. Alafu kweli hapo muongea kitu, unaona kama posta ile Mnazi, serikali ikiamua kuichukulia serious kabisa, ile ni Little India kabisa. Ni kuiboresha tu. Ni kuiboresha. Kwamba kuwe na hichi na hichi na hichi. Kupaka rangi, kuwaruhusu ile kacha zao zisiishie tu ndani, au zisiishie kwenye zile shughuli za dawali, sijui ziwepo every day. Mimi nilikuwa naona pale Unguja, japo walikuwa wanafanyia ndani. Ulikuwa ukienda pale wanaita Hamamni. Kuna nani tempo yao pale. Wenyewe wana ile kitu wanaita, ikifika hiyo wakati wa Diwali. Kuna hiyo, kuna zile sijui wanaita nini, wenyewe wana ngoma wanacheza zile dane sare, utamaduni wao wa Kiindia. Kuna sijui, kuna ile wao wanatembea wanazunguka ile mitaa, wanavaa nguo nyeusi sometimes. Wale ni Washia na wanafanya karibuni wote wako eneo moja. Mfunguo 4 huu wana kitu wanaita Muharami. Baada hizi sikukuu za mfunguo 3 na nini, mwezi unaofuata Kiislamu ndio mwezi wa mwezi wa Muharami. Kwa hivyo unaweza kukuta kuna mambo mengi. Hebu hapa kuna kitu nikupe mfano. Kuna hii wanaita ile maonyesho ya siku ya Syria. Syria exhibition. Ukiingia pale unakutana na kila kitu. Lengo sio kwenda kuuza zile bidhaa. Lengo ni kutangaza utamaduni wao, kutangaza bidhaa zao na kila kitu. Kwa hivyo vinaweza kufanywa vile vitu visiwe vya mwaka mara moja. Vikao vya kudumu. Ukiingia pahala fulani utakutana na hicho kitu fulani. Mimi najua nikienda pahala fulani kama nataka bidhaa zinazohusiana na Wahindi, hapo nitakutana na dengu, hapo nitakutana na parata, hapo nitakutana na kitu gani. Tukuta hivyo vitu. Mimi naingia mjini pale, kuna duka wanaita Taj Mahal. Naenda nanunua. Unajua
Moscow Street pale. Kwa Zaramo pale miaka ya kutosha. Channel 10. Bwana wangu. Ukienda pale mwenyewe ladu zipo, bafi zipo, pera maziwa zipo. Kuna mgawa pale miaka mingi sana kunywa chai. Wanaita zile sisi kwa tunaita nini hizi jelebi zipo. Sasa mtoto wa Kizaramo ukimuuliza jelebi anakusa jelebi ni nini? Jelebi ni gari, atakwambia wimbo wa Jason Derulo. Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.